Naam, karibu kwenye Safi ya KTN leo michezo, ambapo mwanahabari wetu Hassan Juma amekuwa nchini Brazil akifuatilia michuano ya dimba la dunia na kutuandalia taarifa ifuatayo. Naam, changamoto kubwa jijini Nairobi ni msongamano wa watu na magari. Lakini sivyo mambo yalivyo hapa Sao Paulo, huku wakazi wa eneo hili wakiwa takriban milioni 12 na wametumia teknolojia kisasa kuhakikisha kwamba watu wametoka eneo moja hadi lingine. Nasi tulifunga safari kutoka katikati la jiji hili la Sao Paulo hadi katika uga wa Sao Paulo. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa. Brazil imetilia maanani usafiri wao huku wakitumia gari moshi za kisasa kuhakikisha mamilioni ya watu wake wamefaidika kwa kufika wanakokusudia kwa wakati ufao na kwa haraka bila kupoteza wakati mwingi barabarani. Uga wa Sao Paulo uliandaa dimba la ufunguzi wa kindumbwendumbwe cha kombe la dunia. Na hii leo tulipania kufika huko na kujua itatuchukua muda gani kuwasili na safari itakuwa vipi. Safari yetu ilianzia hapa katikati mwa mji wa Republika, umbali wa takriban kilomita 70. Magari yao ya moshi ni ya chini, si mambo yalivyo nyumbani Kenya. Iwapo wewe ni mgeni, kwanza jua unakwenda. Angalia njia ulizowekewa. Kisha unalipia tiketi yako. Kutoka Republika hadi Corinthians Itakera ni dola 3 za huku, ama rias kama wanavyoziita huku. Baadaye utatumia tiketi ile ya elektroniki kwa biri gari moshi. Na baada ya dakika moja hivi wasubiri gari moshi lako na safari inaanza rasmi. Gari moshi ni la kasi mno. Njiani kuna mandhari ya kuvutia, japo lazima uangalie usianguke kwa sababu ya kasi ile. Ndani ya gari moshi kuna sehemu ambapo gari lile litapitia huku likishusha na kubeba abiria sawia tu na matatu nchini Kenya. Ndani ya gari moshi kuna viti maalum vilivyotengewa wazee, kina mama, wajawazito, wagonjwa na kadhalika. Aidha kuna wachuuzi kidogo wanauza vitu vidogo vidogo, japo si wengi. Safari yenyewe ni starehe mno kiasi cha hata kupata lepe la usingizi, alimradi tu usipitishwe na konuia kuelekea. Kuna mtangazaji kukujulisha unakokwenda, na iwapo wewe ni mgeni kama sisi ambao Kireno kinatupiga chenga, hatuna budi la kuangalia juu ya mlango angalau tusipitishwe. Na baada ya dakika kama 25 hivi tumewasili eneo ambalo tulikuwa tunatarajia kuwasili, eneo linaloitwa Corinthians Itakera. Na mkono wangu wa kulia ndio uga ule uliofungua dimba hili, uga wa Sao Paulo. Hassan Juma, Sao Paulo, Brazil.